Yo, what's up? It's Nobita again with episode 3, and I'm still in the neighborhood. And today I have my guest here. What's your name? Kolo, mimi Kolo. Kolo, team gun. Chelsea, the Blues. The Blues. Chani kuzama sawa mbachati, sindio? Sawa. Stadium yenu ni gani? Stamford Bridge. Na ile game ya UEFA hapo? First leg hapo sikuwa na hoops, lakini kufika hapo second leg nikaona vile tunacheza, nikaona comeback imefika vizuri, lakini kuenda extra time. Hiyo Benzema karibu kila kitu. Na vichwa zake si ndio? Ai bana, hiyo anapiga mpaka Mendy yako, ai Mendy yako. Lakini first leg Mendy ndiye aliharibu mambo kabisa. First leg, lakini second alijaribu. Sawa. Na hii game ya City? Kwa nangoja City wamalize Atletico. Although nilikuwa Atletico, nilikuwa nataka Atletico proceed. City hawakufanya vizuri. Sadi mimi nilikuwa Atletico. Lakini hiyo game walikuwa wafunge baba umane. Na hii game gani nyingine? Na Man City na Liverpool, unaona gani kisha kikombe? Liverpool. Kwa Liverpool. Na ndi team gani zina qualify semi-final? Kuna Real Madrid, Villarreal, Liverpool na City. Kwa utasema Chelsea. Pana. Next time tutakuwa game ba. Tutakuwa game, sindio? Yeah. So remember to follow all my social media platforms, Instagram, Facebook, YouTube, and I'm coming to the neighborhood next. God bless you.